Kandau je kabinet sekretari nebo begin emane zakarin jeru tuye tak piga bemet kubun masai ten londi hanen county nebo kericho tuye naga gien londi hanen forest college olaga mach piga bemet keta en leli nibe tab kereta piga bemet. Kosukang mengigap kemasatan kumacapati kecegat kimanda ini bareni kuak oleh tinya daminatan family aja sirel futa kengkeng kemasatan. Kosupka kabinet sekretari nebo pek Zakarin Jeru kutingin maget nemnye serikali tabi mwane mengi gablon diani nebo nyurubi ketililin kebaten magat kegawanyit kere nyuan. Kwa hivyo ata wakati tunakuwa na changamoto kidogo ni vizuri tuketi na viongozi tumeweza kusikia pana umuhimu wa kusikiza wananchi. Na ndiyo sababu hii katiba inaruhusu wananchi kushirikishwa wakati jambo lolote linafanywa na serikali. Kwa hivyo niunge mkono viongozi kile ambacho wameamua kwamba warudi mashinani. Kami tan kumasatan kandoi kiwabata majority leader and senate Aaron Cheruiyot, county MP nebo Kericho Beatrice Kemei, MP Joseph Cherorot nebo Kipkelion East, Benjamin Langat nebo Ainamoi, Hilary Koske nebo Kipkelion West en kwenutab stakeholders alak ya terter, chekongang kuletak ngai nguni ngalalatak piga bemet, chetinye teksetab daminatan. Turudi kwanza nyumbani pale, kwa kijiji na tuite mkutano, lakini ninataka niombe kitu moja. Wakati tutaita mkutano, tafadhali iwe ni mkutano ya wale wanaathiriwa peke yake, iwe mkutano ya wale wanakuwa affected alone, na tukae chini pale tuzungumze kitu moja. We have a listening government. Serikali inasikiza. That is why these great leaders are here. Na serikali yetu ikiongozwa na rais najua atasikiza zaidi. We want to call for the leadership na twende kule kule tuende na wananchi. Tuanzie bottom up. Alafu tuongee kisha tukama up with a solution. Tuone the best option, the best way mahali ambapo hii mradi itaendelea bila maisha hawa kuathirika bila kuumia. Kosupka kandoi chatan kutungin maget nemye kandoi ndetabe met President Dr. William Ruto mengi gablon dihani account nebo Kericho. Kongeten account nebo Kericho, loga abe met chepokas, kainenyun, korobat, siele.